Kwa majina naitwa Sauda Mvala, nipo mapokezi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mkuranga. Tukutane viwanja vya shule ya msingi Mkuranga tarehe 21 mwezi wa 8 2022 siku ya Jumapili katika tamasha la kuhamasisha sensa itakayofanyika siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Nipo tayari kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa langu. Wewe je?